إلهي نكوبالي نسامه سنذيلي إلهي. Karibuni sana katika uchambuzi wa kihistoria wa mambo mbalimbali ya kidunia pamoja na viongozi wa kisiasa ama na watu maarufu duniani. Kwanza ni subscribe channel yetu ya We Rise by Lifting Others. Usisahau kubonyeza kikengele ili kuweza kupata taarifa kwa video mpya ambazo tutazituma kwenye channel yetu. Leo hii tutazungumzia historia inayokumba hili kundi la Taliban ambalo linapatikana nchini Afghanistan. Kwa sababu ni kundi ambalo limeshika nafasi sasa katika nchi Afghanistan na limeshika nafasi katika vyombo vya habari duniani kote pamoja na katika mitandao ya kijamii. Taliban ni kundi ambalo linatokana na lugha ya Kipashtun ambayo lenye maana ya wanafunzi. Kama tunavyojua hii Kipashtun, Afghanistan hawazungumzi Kiarabu, wanazungumza hii lugha ya Kipashtun ambayo inakaribiana sana na lugha ya Kiarabu. Taliban ni neno la Kipashto lenye maana ya wanafunzi. Maana yake ni wanafunzi, Kipashto talib ndo mwanafunzi. Hata na kwenye Kiarabu ukifuatilia utakuta talib ni mwanafunzi. Kwa hiyo na hawa Afghanistan, hii Taliban ni talib ina maana ya kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo kikundi hichi asili yake hasa ni wanafunzi. Pia tufahamu kikundi hichi kina mrengo wa kisiasa pamoja na kidini wa kihafidhina uliibuka nchini Afghanistan kati ya miaka 1990 kufuatia kuondolewa kwa jeshi la Soviet ama kuanguka kwa utawala wa kikomunisti katika nchi ya Afghanistan na kuvunjika kwa utaratibu wa raia. Maisha ya kiraia yote yalibadilika. Kikundi hicho kilichukua jina lake ama kilichukua nafasi kutoka kwa ushirika wake ambao ulikuwa na wanafunzi. Maanake asili yake hasa hiki kikundi ni kutokana na wanafunzi wengi waliofunzwa katika madrasa ama skuli za kidini ama shule za kidini, hasa dini ya Kiislamu, ambazo zilianzishwa kwa wakimbizi wa Afghanistan katika miaka 1980 kaskazini mwa Pakistan. Taliban ilibuka kama nguvu ya utulivu wa kijamii mnamo 1994 katika mkoa wa Kandahar ama katika jimbo la Kandahar kusini mwa Afghanistan, na kuwatishia haraka mabwana wa vita wa eneo hilo ambao walidhibiti kusini mwa nchi. Kufika mwishoni mwa 1996, msaada maarufu wa Taliban kati ya kikundi cha Pashtunethic cha kusini mwa Afghanistan pamoja na usaidizi kutoka kwa wahafidhina wa Kiislamu nje ya nchi ulikuwa umewezesha kikundi hicho kuteka mji mkuu wa Kabul. Maana Taliban mwaka 1996 walipata msaada wa watu mbalimbali kutoka nje ya nchi kuwasaidia ili kuweza kupata kuitawala nchi ya Afghanistan, na lengo lao ni kuteka huu mji wa Kabul uwe chini yao na kupata udhibiti mzuri wa nchi hiyo. Upinzani dhidi ya Taliban uliendelea hata hivyo, haswa kati ya makabila ambayo sio wa Pashtun, ambayo ni Tajik, Uzbek na Hazara kaskazini magharibi na sehemu za kati za nchi, ambao waliona nguvu ya watu wengi wa Pashtun ambao ndio Taliban kama mwendelezo wa utawala wa jadi ya Pashtun ya nchi. Kufikia mwaka 2001 Taliban ilidhibiti sehemu zote isipokuwa sehemu ndogo ya kaskazini mwa Afghanistan. Sasa Afghanistan walikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambao vinahusisha hawa mujahidin. Ilikuwa ni mwaka 1992 mpaka 2001.
Lakini kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Najibullah, hatimaye aliondolewa madarakani mnamo mwaka Aprili 1992, mara tu baada ya kuvunjika kwa umoja wa Kisoviet. Lakini walio wengi walikataa sera za kijamii za Taliban, pamoja na kutengwa kabisa kwa wanawake kutoka kwa maisha ya umma. Manake wanawake hawakutakiwa kujihusisha katika shughuli za umma, pamoja na ajira na ikiwemo elimu. Uharibifu wa kimfumo wa mabaki ya kisanii yasiyo ya Kiislamu kama ilivyotokea katika mji wa Bamiyan, na utekelezaji wa adhabu kali za jinai, kwamba hawa Taliban walipokuja walianzisha sheria kali za dini ya Kiislamu, na utekelezaji wa adhabu hizo zilikuwa zikifanyika. Saudi Arabia na Pakistan na falme za Kiarabu, ama United Arab Emirates, ndo nchi pekee zilokuwa zikitambua utawala wa Taliban. Jambo la maana zaidi ilikuwa ukweli kwamba Taliban iliruhusu Afghanistan kuwa kimbilio la wanamgambo wa Kiislamu kutoka ulimwenguni kote, pamoja na Saudi Arabia. Alihamishwa Osama bin Laden, ambaye kama kiongozi wa Al-Qaeda alisimama akishtakiwa kwa kuunda mashambulio mengi ya kigaidi dhidi ya Amerika. Kukataa kwa Taliban kumrudisha bin Laden kwenda Marekani kufuatia mashambulio kwenye kituo cha biashara ulimwenguni huko New York City na Pentagon Side, Washington DC, mnamo September 11, 2001, ilisababisha makabiliano ya kijeshi na Amerika na nguvu za washirika. Mnamo September, shambulizi la kigaidi ambalo lilofanyika likapelekea vita ndani ya Afghanistan. Taliban baadaye ilifukuzwa kutoka katika nguvu yake ya kimadaraka. Manake Marekani hawakukubali, walienda kuivamia Taliban ndani ya nchi yao ya Afghanistan. Tuangalie udhibiti na uasi wao wa Taliban. Uasi wa Taliban dhidi ya majeshi ya Marekani na NATO uliendelea katika miaka iliyofuata kuondolewa kwa Taliban. Maana baada ya Taliban kuondoshwa ndani ya madaraka, hawakukubali, waliendelea kupambana na jeshi hilo la Marekani pamoja na NATO. Taliban ilifadhili juhudi zake kwa sehemu kubwa kupitia biashara inayostawi ya kasumba, ambayo ilifikia kiwango cha rekodi miaka kadhaa baada ya kuanguka kwa Taliban, ingawa ilifukuzwa kutoka Kandahar na uvamizi. Kiongozi wa Taliban Mullah Muhammad Omar aliripotiwa aliendelea kuongoza uasi kutoka eneo lisilojulikana. Alifikiriwa na wengine kuwa yuko katika nchi ya Pakistan, ingawa Taliban walikanusha hilo. Mnamo July 2015, serikali ya Afghanistan iligundua kuwa Omar alikufa mnamo mwaka 2003 katika hospitali huko Pakistan. Mullah Akhtar Mansur aliteuliwa kama mrithi wake, na aliuawa katika mgomo wa anga, ama aliuawa kutokana na shambulio la anga la wanajeshi wa Marekani huko Pakistan mnamo Mei 2016. Haibatullah Akhundzada alichukua uongozi baadaye mwezi huo, ingawa jukumu lake lilibaki kwa kiasi kikubwa katika nyanja za kisiasa na kidini. Mrengo wa wapiganaji wa Taliban ulikuwa unazidi chini ya uongozi wa mtandao wa Haqqani, ambaye kiongozi wake ni Sirajuddin, aliwahi kuwa naibu kiongozi wa Taliban. Wakati huo huo, kuendelea kwa udhibiti wa Taliban na kutoweza kwa serikali kuu ya Afghanistan kutekeleza udhibiti nchini kote kulisababisha serikali kuu kutafuta upatanisho na Taliban. Maafisa wa upatanisho wa Taliban, maafisa chini ya Press Hamidi Kazahidi alikutana rasmi na viongozi wa Taliban, na mawasiliano ya kwanza rasmi yalifanywa chini ya Press chini ya Rais Ashraf Ghani.
Taliban waliendelea kuona serikali kuwa ni haramu kimsingi. Hata hivyo, na walisisitiza mazungumzo na nguvu ya kigeni iliyokuwa imeweka Amerika. Kama tunafahamu kwamba walikaa kufanya makubaliano, kipindi hicho kulikuwa kuna rais ambaye anatambulika na kama Hamidi Karzai Hadi, pamoja aliwataka wa Taliban wakutane na serikali kuu. Lakini makubaliano ama mazungumzo ya mwanzo yalikuja kuitishwa na rais Ashraf Ghani, na hawa Taliban hawakukubali, hakuwa na wenye kuikubali serikali kuu, na haswa kutaka serikali kuu iondoshe jeshi la Marekani. Kujiondoa kwa Marekani kutoka Afghanistan na kuibuka tena kwa Taliban. Taliban na Marekani zilianza kukutana mnamo mwaka 2018 kwa msaada wa Saudi Arabia, Pakistan na pamoja na United Arab Emirates, Falme za Kiarabu. Nchi pekee ambazo zinazo uhusiano wa kidiplomasia na pande zote mbili. Majadiliano hayo yalilenga kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka Afghanistan. Ingawa Amerika alitarajia hatimaye kushinikiza Taliban kufanya mazungumzo na serikali kuu. Mnamo Julai 2019, majadiliano hayo yalijumuisha maafisa wa serikali kuu kwa mara ya kwanza, ambao walikubaliana na wawakilishi wa Taliban juu ya kanuni za jumla za mazungumzo ya upatanisho ya siku zijazo. Wawakilishi wa Taliban hawakuruhusiwa na shirika hilo kujadiliana kwa tamko rasmi, lakini waangalizi walichukulia mkutano huo kuwa ni kujivunia tu upande fulani kuwa bora zaidi. Mwanzoni mwa Septemba, Marekani na Taliban waliripotiwa kufikia makubaliano kimsingi, na walikuwa wakipunguza maelezo ya makubaliano yaliyosainiwa wakati shambulio la Taliban huko Kabul lilipomuua mshiriki wa huduma ya Amerika. Siku chache baadaye, mkutano wa siri kati ya maafisa wakuu wa Marekani na Taliban ulifuatwa na Amerika kufuatwa kulaumiwa juu ya shambulio hilo. Yaani Marekani alilaumiwa kutokana na shambulio hilo. Mkataba ulifanywa mwishoni mwa Februari 2020. Taliban ilikubali kuanza mazungumzo na serikali kuu ndani ya siku 10 za kutia saini makubaliano hayo ya kuzuia Al-Qaeda na jimbo la Kiislamu huko Iraq, ambalo linajulikana kama Levant. Pia inaitwa jimbo la Kiislamu nchini Iraq na Syria, ISIS, kutoka kufanya kazi nchini Afghanistan. Marekani kwa upande wake ingeondoa uwepo wake wa wanajeshi nchini kwa kipindi cha miezi 14. Ilianza kupunguza viwango vya askari mnamo Machi baada ya kucheleweshwa kusababishwa na serikali kuu kusita kutekeleza ubadilishaji wa wafungwa ulioahidiwa na Taliban na Marekani. Mazungumzo kati ya Taliban na serikali kuu ilianza mnamo Septemba 2010 Septemba 12, 2021. Kufikia Aprili 2021, hata hivyo, maendeleo kidogo yalikuwa yamefanywa katika mazungumzo. Walakin Marekani walisisitiza kujitolea kwake kukamilisha uondoaji wa wanajeshi wake, ingawa ilichelewesha tarehe ya mwisho kutoka Mei hadi Septemba. Kukatia moyo wa kujitolea katika Taliban iliteka wilaya kadhaa baada ya jeshi la Marekani kuanza kujiondoa. Taliban ilianza kuteka baadhi ya maeneo ya mji, na hasa kufikia katika mji mkuu wa Kabul na kuanza kuteka, na kupelekea hata rais wa nchi hiyo kuweza kukimbilia nchi jirani pamoja na kuanzisha utawala mpya wa Taliban. Maswali mengi yamekuwa kizuka: je, serikali gani itakuwa? Je, muundo gani wa serikali? Je, sheria ambazo walikuwa kizifanya huko nyuma Taliban zinaweza kufanywa tena? Usisahau kusubscribe channel yetu ili kuweza kunufaika zaidi na kujipatia historia mbalimbali. Asante sana. Tupo duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walio duniani. Tuwafunze mema yaliyo kitabu.